Ndio kwanza hapa. Ah. Halo mai. Ah, niambie mai wangu. Chenzi, niambie. Hamna score hizi kabisa. Na tu unapiga nini? Pizza. Sawa, sto chelewa sana. Basi anakupenda sana. Sawa. Hey, my friends. Wangu anasumbua sana ndio. Ah, wewe ushani miss tena jamani. Ah. Sana, mwenye mekumisi pia hivyo. Unajua nini? Mimi na wewe, sako kwa bako, yani hatuachani. Sikia basi, na kucheki hapa. Ngoja nimfikishe mtu mara moja hapa. Na kucheki sasa hivi, sawa. Sako kwa bako. Kyo angu na huu. Hey baby. Wewe nimekuelekeza muda mrefu sana. Oh, mbona kule umeanza nimekusikilizia umestop mume. Sasa ndio nipige. Sawa. Ndio hivyo. Ndio nipige. Wewe mimi na nambari juu. Shuka kwanza. Sawa, mimi naenda Vikindu unajua. Shuka kwanza. Umestop kwanza nimekuachia fresh tu. Umestop tena pale nimekuachia fresh. Tunafika saa ngapi Vikindu? Sasa nipige. Ndio. Shida nini kwani? Unaenda? Mimi naenda mbali mdogo wangu. Kwa hiyo usiendekeze mapenzi na kazi. Basi fresh. Sasa baby. Sasa demu moyo. Unakuta unaongeka demu mbovu. Utanipa usiku. Akupa siwezi ila usiendekeze mapenzi kwenye biashara hii kazi. Sawa. Demu mwenyewe anaitwa nani? Cha usiku. Demu anaitwa cha usiku? Ndio. Sasa mtu cha usiku unaongea naye mchana. Uone kama mtagombana. Ongea naye usiku kama alivyo jina lake. Sawa. Eh? Unaendekeza mana nii ujika ujinga? Eh? Mwone? Amesoma kwa tarimu wako? Amesoma lakini ameshia. Lazima ishie! Lazima ishie! Mtu mwenye elimu yake la hawezi kukuingilia kwenye kazi. Sijui umenipata? Anajua kabisa hii mida ya kazi anakuacha. Unafanya kazi. Eh? Demu rangi gani kwe? Ni black flani vya choko. Sio black flani. Lazima ya mweusi sana. Cha usiku hawezi kuwa mweupe hata siku moja. Endekeza kazi kwanza, miamba penzi. Kijana, kaldenu hii na shida gani? Eh? Sisi wenye tuna mapenzi wetu. Sisi, nani na nani? Nani na nani? Hapa nimeleta wingi. Wingi. Ya, mimi na mapenzi wangu. Sasa. Eh? Tukiamua kuendekeza mambo hayo, tunaweza. Sikia basi. Focus na kazi. Tuachane na hapa, tuondoke. Tuwe sepe. Tuondoke. Tuwe ndio miguu yangu. Peli dogo. Tuondoke. Ah! Anapia tena. Mtoto. Em, pokea mwisho. Pokea mwisho. Em. Nini? Huyu ndo manzi yako. Ndio huyu cha usiku. Hii ndo namba yake. Ndio namba yake cha usiku. Mwenyewe. Shika. Huyu wangu mwenyewe. Bibi kwa? Sasa mdogo wangu dunia ndogo. Mbona gunaguna? Huyu manzi yangu. Ah, ndugu yangu tuheshimiane. Wewe sikiliza. Tuheshimiane. Nyole sana bana hivi kama Gareth Bale? Ndio. Ila mweusi. Umemjua? Kwa kama Suzi Bale, si ndio? Ndio. Ah! Oh. Wewe uniambie kama bwana wewe manzi yangu. Maumivu yanayopitia mimi wewe uweze kuelewa mdogo wangu. Ah. Mimi na mtu natumia hela nyingi sana kwa manzi. Ah. Eh? Unajua hela zangu zote mimi za bodaboda nampa yeye ujue. Ah. Wanawake wanatuchezea sana brother. Ah. Sikia. Mimi ngo niende nyumbani. Hii safari ipe. Sikia twende. Ah, hapana. Sikia tumalizie safari. Ah, sikia, wewe nenda. Mimi ngo nilirequest farasi. Wewe sasa hivi ushakuwa mume wangu kwa sababu unaweza kanitupa kwenye kawavati. Sasa tuna conflict of interest. Ngo nilirequest farasi. Ah. Mimi kaniambia anaitwa Nuru ujue. Ah. Wewe sikwambia sema cha usiku. Cha usiku. Mimi anaitwa Nuru. Cha usiku. Cha usiku anaongea leo mchana. Nuru anaongea mimi sana usiku. Anaadi anaweka majina vice versa hivi. Yaani watakuja tuue. Wanawake sumu. Em sepa, mimi nalikostera farasi hapa. Basi pole kijana wangu. Pole. Yeye mnaenda Vikindu unajua mbali sana. Angalau usije ukafa njiani. Sipi.
Lulu anifanyia hivi mimi? Ila vikindu mbali.